Hello guys, hello team Wendy, hello team Naima. How guys doing today? It's Thursday and yeah, the week literally started and it's already over. Hope you guys had a wonderful day. Hope you'll enjoy Naima ya jana. If you're new here, my name is Wendy and I will bring Naima in Zari Predictions. Zari at 6 p.m. and Naima at 7 p.m. but in tonight at a little bit late. Nimechelewa kidogo. So yeah, if you haven't watched my Zari updates, please go back and check them out. I'm sure you'll enjoy. Na kama uja subscribe, kindly consider subscribing. So hii ni Naima ya kesho Friday. Tunamaliza wiki leo mapema, then kesho maybe nitawaletea Monday ama nisipoletea kesho nikiwa busy nitawaletea maybe weekend. Yes, that was to waste your weekend. So jana nilimaliza Naima kama nini, kama uliwatch episode yangu, inafaa kuisha kama nani, Naomi ametoka kwa Naima. So after ametoka kwa Naima, si nani atampush, anto nani, Dr. Cliff atampush, then aongee na Dr. Cliff, Dr. Cliff atafanya nini, anataka waongee, then Dr. Cliff amwambia asitende basi kwa ofisi yangu, hapana, how about to meet mahali, akamwambia awapi, akamwambia usijali nitakutumia location, akamwambia sawa. So then aende, then akienda ataona nani, ataona Mark, then hata sio Mark, then aingie kwa gari aende. Then Mark atakuja Dr. Cliff tena amwambia kwani alikuwa anataka nini hapa, akamwambia alikuwa anataka kuona Naima na bidhaa ameleta Naima ma flowers, ni msichana mpoa nini. Mama akamwambia I don't trust that name, Naomi chungana naye. Then amwambia ai mbona, akamwambia mimi nishakwambia wewe chungana naye. So then Mark alikuwa anataka kwenda kwa Naima, then Dr. Cliff amwambia usiende huko baada ya kobiza, akamwambia ni sawa. So then Naima akamaliza kazi huko, so akatulia tulia hapo, alikuwa na make some changes kidogo kidogo, then akakumbuka venye aliona Eddie hadi venye Eddie akatoroka. So kaka then kidogo kidogo Naima akakuja, Maka akakuja, hayo wakaanza kuongea. Maka akamza akamaliza kazi, akakuja Maka, mama akataka chai, Maka akasema no, ako sawa. Akamwambia Maka nini venye kazi kumekuwa nini, then Maka akamwambia Maka anataka waongee, then akamwambia Maka waende waongee nje, akamwambia hebu niambie what's up before yeah, mio nikuwa akuwakongea. Akaambia Mark venye amefanya, venye Mark alimwambia, venye amekuwa amestand on her ground, ameambia kina chef yeye ndio kusema hapo, venye Mark alimwambia kwamba hiyo ni poa, with time hope watakuelewa. Ama Mark akamza ama unataka nini waongelesha, kwamba hapana, acha tu napenda kama mimi ndio nawaambia, at least I have the say, kwamba hiyo ni sawa basi. Then akaambia Mark kuna vitu anataka abaya, akamwambia ni sawa, sisi tunaweza enda kubaya, akamwambia ai no, ndaenda kumwambia Maka, akamwambia hapana, twende at least hata pia situko na time nije venye how your day was and all that. Akamwambia ni sawa. So then akarudi, then akaambia huyu waiter, by the waiter ni kama nilimwona kwa Zari or something, I don't know. Akaambia waiter afanye nini, akapatia waiter list ya vitu zitapikwa kesho, na akamwambia apatie chef zitengeneze by kesho zikiwa ready. Akamwambia sawa. Si Mark na Naima wakaenda, then chef akapelekea huyo nani, waiter akapelekea chef hiyo list. Wacha chef akamuza huyo shetani ameshaenda, akamwambia akamwasima, akamwambia amesema nikuletee hii list ufanye nini ya vitu zinatakikana kesho uzi prepare. Chef akachukua hiyo karatasi akararua na akachoma, akasema vitu zenye nataka ndio zitapikwa, huyu msichana hatafanya hiyo hoteli inuke, atafanya tu ikufe kabisa, vitu nataka ndio zitapreparewa kesho na mimi ndio nitapika. Na akatoka akaacha weweshe. So sinema akaenda na Mark wakiongea kwa gari, akiambia Mark wenye kesho anataka kwenda kupika tu makeki kwa nyumba kesho, ikuwe surprise kwa workers na pia kwa unyala kuja kwa hoteli, na pia like menu yake ya kesho itakuwa poa sana. Then Mark akamwambia then nda make sure nimekuja lunch time nifanye nini ni nje, akamwambia ni sawa. So the other side naye Jojo alikuwa na anarudi home. So kurudi home akafanya nini, aka nani Ben akamwambia ampush, akamwambia no, nishaita taxi. Ben aka insist, akamwambia sawa. Si wakaenda, so kwenda wakiwa kwa gari nani, Juju was like worried venye anatoka kwa gari juu Ben akijua anaishi slums yo. So si aka nini, akaanza kuongea hapo na Ben, then Ben alikuwa anataka kumkiss. He akamwambia Ben unajaribu kufanya, akamwambia ai, si ulisema unataka rekindle all love, akamwambia ai, this is your way of rekindling it. Wakakosana hapo, akamwambia dereva ashuke amsimamishe, dereva akamsimamisha, wakakosana, akachana na Ben akashuka akaenda akapanda gari yake akaenda home. So Sharon naye akaenda kumit baba ya nani, baba ya Jayden, ambie baba Jayden ndo akaletewa. So akamwambia baba Jayden, akafika akaomba ile nini yake
nimesahau hiyo kitu ya charging yake yenye alikuwa ameleta, akapewa, akauliza ni how much, akaambia no, there is no need to repay. Then akaomba bajeti ni baraka, akampatia. Then akaambia bajeti na santi kwa food, bajeti akaambia ni sawa. Then akaona tu bajeti na interest, akaambia bajeti ai, kwani umejam kwa ile kitu nilikwambia kuhusu nini? Kuhusu Jade, akamwambia miss venye staki, akamwambia ai, imagine iko utaku unjeta kwanza wa Jade nalipiga huyo boy anitwa Kevo, akamwambia ai, alimpiga janini na kwanza alimpiga ali, nakwambia juzi tu. Unadhani ndani issue ilikuwa gani? Akamwambia miss J, mimi ni wewe ni juu hiyo George, huyo msichana wa Neema, huyo msichana ana nini, ana control Jade, na Jade asipochunga ataharibika. Mimi si udaku nilikuwa nakwambia, but I just had to tell you. Yes, bajeti nakasikia, but we Jide atakujiwa, acha nikwambia, wacha tu kutawaka moto. But baba Jide ni mpoa, anaongeleshanga Jide pole pole, so nothing big deal ita happen. So si nani Cliff na nani watamit, Cliff na Naomi watamit. So Naomi alikuwa na suggest na Neema aolewe, ndo at least akuwe comfortable. But Dr. Cliff akamwambia ai, Miss Danili, hata mimi ni suggest hivyo Mark, but Mark alikuwa hataki. Akamwambia ai, bona akamwambia Mark kuna venye tu ana trust Neema, na alikuwa anasema tu ina Neema ta jipool peke yake, si lazima kuwe na mtu ndo jipool ni nini. So akaongea hadi Dr. Cliff akamwambia Naomi venye wasichana wengi wametaka Mark, but Mark hayataki, and he's so attractive to women, but yeye yo hataki hiyo mchezo na mimi. Then Naomi akasema maybe nani Mark anataka Neema, akamwambia ai kosho, akamwambia hey, but sasa sinjua tu hao hawezi last pamoja ni nini. Like Naomi was like this won't last. So akaongea, so I don't know, sijui Naomi alikuwa anataka nani, like sunja Naomi anataka Mark, so anajaribu kutafuta njia ku haribu, but wapi sidhani kama ataharibu. Let's see how it will go. Kuna party ya kesho, party ya Monday, sasa ikwambia hadi party ya Monday kwa isin, but that's basically what you will be expecting tomorrow. What else have I missed out? I think ni hiyo tu, yeah. Kwanza pati yenye hoja niombe tu basi bi pati ya kina Jaden. So Jaden after ametoka shule watamit na Jojo, waongee, ambie Jojo venye Jojo amwambie venye alifanya nini, aliwon watu wa klasi yao, akamwambia wakuwe machua rap, wanasoma shule poa lakini wana behave vibaya. Hey Jaden akamsupport, akamwambia eh, akamwambia Jaden by the way wewe unakanga weird, akamwambia aje like you're just too good and everything, alafu siku hizi umefanya nini mimi nakuwa mpoa, akamwambia ah Charlie, that's it. So akaachana, then Jaden akaingia kwa shule babake, then babake akamuuza, akasalimia babake, babake akamwambia ako poa. So akaenda kuvaa nini apron, then akamuuza babake eh, uko sawa? Akamwambia he, hebu kaa chini kwanza then tuongee. Then babake akamuuliza ile siku usiku wenye ulitoka ulienda, akamwambia ah, nilikuwa tumeenda ku meet best yangu. Akamwambia best yako mgani? Akamwambia best yangu tu mwingine hapo mjini. Akamwambia ulipigana na mtu jia Jojo, si ndio? Akamwambia ai, nani alikwambia? Akamwambia usijali mtu aliyemwambia. Akamwambia ni venye tu huyo boy nilimuona kuhusu kitu fulani na hakusikia. Akamwambia wewe ni nani upiganie Jojo? Akamwambia ai, kwa lazima nikuwe mtu ndio nipiganie Jojo? Akamwambia Jojo kuna mama yake, akuna babu yake, akuna Mark. Wewe acha kuachana na story ya Jojo, itakuletea my issues, but Jaden na kusikia. So nani Danta nani Kevo, ule best huyo mwenye anatreten Jojo, yo boyfriend Aval, alienda kumit na bosi wake, mimi nampatia ngiza madawa za kulevya, akamwambia venye kuna mtu mwenye huwa anamtreten venye Jaden huwa anamtreten ni nini, hadi huyo bosi akamwambia unataka nimwe? Akamwambia hapana, ni kijana mzuri mtaa, I'm sure tukiweza ongea naye atakuwa sawa, but wewe mwache tu, but mimi nilikuwa nataka supplier, mtu mwenye like mtu wenye anafanya naye kazi mwenye hajulikani, in case apatikane haizo asset. Akamwambia ayo si big deal, watashughulikia. So yeah, that's basically it, and hope you enjoyed this episode. If you haven't subscribed, kindly consider subscribing and tell me your view on this. Bye, adios.